wapi makofi ya Rashid Echesa? Asante, sasa tumemaliza. Tungependa kutambua kiboko ya Raila kule Kibira. Anaitwa Mariga. Awe, tu wapi Mariga? Mariga. Yuko wapi Mariga? Hey! Mano mkadu minigale hendo piusi wafula webu ya international. Kulapa angajua ya mbaya sana. Numa bana vifu. Wanindi, wanindi. Ife wanindi. Inapo. Sebe nanga kulala. Wanindi, wanindi. Ife wanindi. Inapo. Sebe nanga kulala. www.djworship.com. Mrembe bosi. Mrembe chanya sae. Mina shukuru sana kwa kutembea hapa. Na okay. Kwa majina naitwa McDonald Mariga. Mimi ndo nilisimama huko Kibra. Mbole ya avana venyue huko Kibra 2022. Wavukule chukura, wahupe kwa wingi. Sini kweli? Tuko pamoja? Tunatembea pamoja? Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Sasa nitegeshe mheshimiwa Wetangula akaribishe wadosi wetu. Mheshimiwa Wetangula, nataka msikie kidogo. Sudi atakuja.